Yes, sir. Yendi sew. Wa oja ken. Yendi sew. Ye waleko. Kare sew. Eh. Kasar nenge de nenge nenge. Yo sew la kuwaga. Uga moja. Jeni. Bombu zeko. Wale to mkubile ate kasimu. Kasimu ina masimu yange bajiba. Bajiba. Eh. Kali nyingira ka oja kumbo na. Kale. Eriji? 753. 753. 82. 82. 75. 75. 67. 67. Kari, kakone kwa katikati.